Mwanzo sikutana na mweleza hapo mapema kama yeye ndiye angekuwa ule wa kutoa wale wa Israeli kutoka Misri, pengine hawangepita ile Red Sea. Wangepita. Kwa hivyo Mwanzo sikuria atuelekeze tuende kule Kana kana. Huyu Moses atupeleke. Unakubali atupeleke. Na kitupeleka atupeleka na njuguna. Karibu sana mheshimiwa Moses Kuri. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Brother Boss. Amen. Brother Te. Amen. Brother Swa. Swa. Ah, nisalimieni kwa mkono. Asante sana. Nimefurahi sana. Sana kuja hapa. Mimi kawaida yangu kuomba kura kwa Waluya kwa nyumba ya Mulembe huko Westa. Nakuna pahali mizi ya Kanyanga. Yote kutoka huko Viga, Shamahoko, mpaka huko Kabrasi. Mimi najua kuomba kura huko. Leo ndio mara ya kwanza mimi kuomba kura ya Mluya hadi hapa Kiambu. Sio ni Mungu kweli? Yaani kuna pahali mwingine huko huko pahali naitwa Jeturu huko nikaomba kura 2017 huko Shamahoko, nikapitia huko pale Mango Chamakali, katokea Kaela kule kwa nini hayo wakati walikuwa NASA. So wakanishangilia na wakanipea chakula mingi, lakini kura wakanipea kidogo. Lakini vile walikaribisha na wakanipea chakula nikashukuru. Yes. Sisi ninyi watu wa Mulembe mmekuwa mkiamini, mkisema, sijui kama ni kweli. Unasema, unajua mtu anaitwa Mkikuyu hawezi chagua kabila nyingine. Si ndio mnasema? Yes. Sisi tunaamini. Yes. Sasa nanyi mko hapa. Ndio nimefurahi sababu nyinyi mtapeleka ujumbe Western. Umeona ya kwamba sisi wa Kikuyu kwa hiari yetu bila kulazimishwa na mtu tumeamua tutachagua mtu wa kabila nyingine. Sio sababu ya kabila, sababu pengine hatukuwa tumepata yule mtu ambaye anafaa. Na sasa vile tumeamua tutachagua William Ruto, mimi nilikuwa nafikiria sasa tutapewa hata medal. Kumbe hata saa hii bado tunapigwa vita. Kwani nashindwa, kwani huo mtu mwingine ambao sio kabila yetu ambao tulikuwa tunatakiwa tuchague, kwani ni nani? Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwa wakati huu nishangwe na vigelegele. Na tumesema hapa hakuna mtu ataenda kwa duka anunue unga shilingi 10 sababu wewe ni Mkikuyu, ama wewe ununue unga shilingi 100 sababu wewe ni Mluya. Ilikuwa hivyo. Na unajua hii pengine ni siri tumekuwa tumefichiwa kwa muda mrefu. Ya kwamba tukae tunapigana, Mluya anapiga Mkikuyu, Mkikuyu anapiga Mjaruo, Mjaruo anapiga Mkalenjin. Sasa tumegundua kwamba shida ya Mjaruo na shida ya Mluya na shida ya Mkikuyu na shida ya Mkalenjin na ya makabila yote Kenya siri zao. Na hakuna dhihirisho ya hiyo maneno kuliko nyinyi Waluya ambao mko hapa. Najua nimeongea na Buru Fighter siku tatu, nimemwambia tafadhali kuja hapa. Juzi tulikuwa na nyinyi hapa hapo wale wa Kalia. Nikiongea Kikuyu mnashangilia. Jiji Mas Baraza tulikuwa na yeye. Anaongea Kikuyu bado mnashangilia, unajua? Hawa watu ni Waluya. Hawa watu ni wa Kikuyu. Ndio nikaambia Bondi ya kuja hapa tuone. Halafu nikagundua ya kwamba kila mtu hapa kama ni Waluya mnaelewa Kikuyu, sio? Na kuna Wakikuyu pia wengi hapa wanaelewa Kikuyu. Yes. Sasa hapo nikaona tuko draw. Pale mmetushinda, hii maneno ya kuoana Waluya na Wakikuyu wameoana sana. Lakini ni Mluya na wao Mkikuyu, sio na Mkikuyu na Luya Mluya. Hapo kidogo na Wakikuyu. Hey, hapo tutarekebisha kidogo, sio? Eh, sio? Eh, pia Mkikuyu pia wasema Waluya pia nisikie. Sasa hii traffic ni one way. Eh, wazee wa Waluya ndio wana.
Sawa sawa. Hiyo Luhya yule pengine ya kutoa Kakamega ikupitisha pengine hapa mwisho wa Bungoma, si ndio? Tumaji sasa nimekupatia basi inakutoa huko mwisho wa Kakamega mpaka mwisho wa Garissa. Si ni afadhali hiyo? Ambayo inakupeleka mbali. So hili ni mzuri, lakini kwa nini ushuke Bungoma? Uko na nafasi ya nimekulipia fare mpaka Nairobi, mpaka Machakos, mpaka Thika, mpaka Garissa. Kwa nini fare yako imalizikia hapo Bungoma? Hizi sawa sawa? Tumeelewana? Yeah. Tutakuwa hapo. Yeah. Mwisho. Najua mimi. Najua nitaenda hapo. Hiyo ndio. Mimi najua nitaenda. Amen. Ninaona Mungu na macho. Yes. Nako. Eh? Nako hata huko. Ila gazi, ukipika hapo, najua mine unapinga raini, zidu, nikipika hapa umepakisha watu raini kunikaribisha. Salimia huyu, salimia huyu, huko mimi ndio nitakukaribisha. Salimia Mungu, wewe naitwa pasta ila gazi, wangu kasi, salimia yeye. So, itakuwa huko mbele. Lakini, hata kama huko juu, mbikuni tutakuta maziwa na asali, mi naka tukawanya kidogo hiyo kwa hesabu. Asali tuwekwe huko juu, sio? Lakini maziwa, sio? Hiyo ndio ndio. Hiyo mimi nikienda nikawachia maziwa, sio Brookside, nyingine. So tutakawanya kazi, mimi naenda kazi. Tutakapotoka kwa sababu tunaenda huko wapi? Kenya. Tukawanya kazi, mimi niangalie mambo ya maziwa hapa. Ndiyo, hapa dunia mzino. Nae nda kazi ya wapatia ya asali ya hapa. Si mzuzu kani na mbili. Si kazi niku kawanya. Kijena, nda kazi wewe uangalia watu. Ile maziwa nda kuatia. Uwatunge wote. Alafu waombe diyo asali uwanike wapi. Huko kununua. Lakini najua, unajua hata ukununua kitu. Hata kama pesa haitoshi. Unapewa deposit, unatoa nini? Deposit, sio? So hii asali tuna maziwa, tupoe kama deposit hapa hapa chini. Asali tuwekwa watu. Bwana asifiwe. Na mkifika pahali, mseme Moses kule ameokoka. Siku hizi hatukani watu. Asante sana. Sasa, waje nimkaribishe huyu kijana. Kandidate wetu. Anaitwa John Kibula Mzima. Lakini nikimkaribisha kuna mambo manne. Hapo mimi nataka kuunga huyu kijana mkono. Kwanza katika hii constitution ya Kenya. Walikuwa na Biongo Nyange. Alikuwa na Mkwenje. Walikuwa na Jenga Kalume. Alikuwa na Mkwenje. Walikuwa na Kamau Isharia. Alikuwa na Mkwenje. Walikuwa na Stanley Kidumbuli Mkwenje. Paul Koinange Mkwenje. Siri Mungu hata atupate kijana for the first time. Ambaye hana Mkwenje. So niwaambie Mungu atafanya wamama wapewe heshima sababu wataapa kwa jina ya mama. Sawa sawa? Sio ni kitu mzuri. Na pia huyu hiyo hana dynasty. Familia yao hata ukiangalia kwa binocular ama nini hawezi kupata sijui bad dynasty. Hiyo ni kitu mzuri hata kwa mtoto wako. Si ndio? Sawa sawa? Na nikimuita huyu mkumbuke hakuna mtu ambaye hawezi kuongoza. Huyu kijana alikuwa anauza matumbo huko Banana. Sawa sawa? Na tumegundua ya kwamba kitambo tulikuwa tunaambiwa ni watu fulani wanaweza. Wakati huu kila mtu anaweza. Sawa sawa? Na watu wameruhuku sana. Na hata nyinyi watu, nyinyi ni jamii ya Mulembe. Hii mambo ya kuwekwa box hivi hivi naona mmekataa. Si ndio? Kila uchaguzi watu wengine wanapanda mabega yenu. Wanakuwa mapraimini sika kitu zingine, jimu na paki pale. Kama huu sisi tumechanuka, tunachagua kijana kama huyu. Sena jimu alwe mtakata. Sibiyo? Hei, kutoka kila wakati. Na mizi kasiyo na mtu. Lakini nasema watu wakati, hata huko baba, arudisha mkono kwa jamii ya Mulembe. Kila wakati na wapata mapega na anaingia huko mbele. Kwa ni kwa ni? Mutika kukua, na katiku ya kwenye. Iko katiku. Iko katiku. Kwa ni kwa ni? Tupigia mheshimiwa Moses kule makofi mazuri. Mchungaji na washirika wote wa kanisa la PAG, Bwana Yesu asifiwe. Inulie tu mkono hivi kwa sababu ya Bwana. Amen. Kwa majina naitwa John Njuguna Wanjiko,
ama kawanjiko, I think yo ni mesikika sana kule, na nimeokoka, na nampenda Bwana. Sema amen. Mimi yangu si mengi maana hawa wangwana wameongea. Yangu tu ni moja. Ninataka kuhakikishia venye mheshimiwa Karole amesema. Na nilikuwa ninauza mara pale kule kwetu Gatondo, na tumezingirwa na farms. Watu ambao wamenilea nilipokuwa natengeneza hiyo matumbo ni watu wa Mrembe Nation. Jipigieni makofi. Uko Karangi, uko Ngorongo, uko Rington, nilikuwa natembeza huko. Kwa hivyo mwisho wa mwezi nakuja na kakitabu, wakilipo wanadai kidogo kidogo, halafu napeleka shule, maisha inaendelea. Maisha inaendelea. Kwa hivyo nawashukuru sana. Na niwahakikishie na nimewa promise kulingana pia na venye mheshimiwa Moses Kuri amesema. Kama kuna watu, kama inaweza fika nisahau, siwezi sahau na watu ambao wamenilea na nimekanyaga mabega yao kufika mahali nimefika. Mimi najua shida yenu sio mingi. Tukiambia mambo ya barabara, tukiongea mambo ya maji, hiyo sio shida mingi. Yenu ni moja, ni kuhakikisha ya kwamba watoto wenu pia wamepata basare, na hiyo nitahakikisha. Na ya pili pia, wakipata, wakitoka hizo mashule, zile nafasi tuko nazo, pia nyinyi mnagawiwa hizo nafasi, maana mna watoto ambao wamesoma. Yes. Ya mwisho kabisa tumesema ya kwamba kwa basari, nimesema nitachukua vijana wetu 1,000. Na nikichukua vijana 1,000 niwapeleke shule za driving school, wapate smart car driving license, pia waweze kujisimamia kimaisha, si ndio? Yeah. Lakini hapo pia Mrembe Nation lazima wakue na pasenti yao kwa vijana 100 ama 200 na wamechanganya na wasichana wao, wakuje pia tuwapatie hizo basali wasome, wapate driving license, hata pia na wao waweze kufanya kazi, si ndio? Yeah. Ya mwisho ni short courses. Tumesema tukipatiwa nafasi ni kwa mbunge. Na watu wote wabunge ambao tuko nao wameniambia hiyo pia inawezekana. Baada ya miezi 3 wapatiwe certificate. Pia na wao mimi husema nikiuza mara nilipewa 70 shillings. Tulikuwa watu wa kwanza kujua ya kwamba matumbo ilikuwa inachomwa na kenchi. Tukaanza kununua doo. Nikinunua doo moja naenda natengeneza, naenda nauza. Natengeneza 100 yangu 500. Kutoka hapo ninapeleka shule na maisha inaendelea. Kwa hivyo najua kuna mtu akipewa hiyo nafasi kidogo, kesho yake hata kama mikiti ataweka hapa nje ya kanisa. Apate watu wawili awatengeneze nywele. Apate 200. Si watoto wake wamepata chakula? Si ndio hiyo tunatafuta? Tukizidi kuomba Mungu na kutarajia kesho ya kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi nimewaomba. Na hii si kuwaomba, nimesema nitawakopa. Ninataka deni. Na juu nisha kopa nikapuliza nikawekwa siarabini. Ninasema sasa mnikopeshe. Ndiyo kutoka tarehe 16 nilipe deni ya kufanya kazi ambayo nimepromise. Nitafanya nini? Ndiyo msikuleka kwa siarabini ya watu wa Arua wakiambasi. Ndiyo hiyo? Nitahakikisha hiyo deni nimefanya nini? Nimelipa. Mtanikopesha hizo kura? Mtanikopesha kabisa? Nionyeshe kwa mikono tafadhali wenye tumeamua. Asanteni sana. Lakini mjue, kwa hile barot niko pale chini kabisa, majina yangu yote ni John Jogona Wanjiko. Ukiona hiyo inakusumbua, tafuta alama ya wheelbarrow. Sinajua wheelbarrow? Sinajua chama ni UDA? Na ninawaomba mtushikilie. Tutaanza kuimba Isukuti. Sijui hiyo hiyo. Watu wengine waniambia watapiga kura kutoka saa 10. Tukimaliza saa 5, hata kabla waanze kupiga kura, tutaanza kutokea kwa barabara kusherehekea. Ndiyo hiyo? Maana tunajua Mungu atatupatia nini? Ushindi. Zaidi ya yote, ninawaomba tu mniweke mbele za Mungu. Hata ukisikia nikiweka makaratasi zangu naona sasa wamezitoa zote. Nikiweka posta wanatoa, nikiweka wanatoa. Mimi nawaambia hata mtoe, hata mnitusi, hawa watu wakiniweka kwa mioyo zao, hamwezi watoa. Ama nini mnasema aje? Ndiyo hiyo? Chenye kiko kwa moyo siko kwa moyo. Kwa hivyo hii kazi mingi nafanya, lakini naomba Mungu tu, si unasikia hata wamedhulumiwa, wamepoteza viti zao. Kwa hivyo hata sisi tutapigana hiyo vita, na tunatumaini Mungu ya kwamba tarehe 15 atatupa ushindi. Zaidi ya yote tuzidi kuomba. Mungu wa uzima awabariki na watende vyema. Asante.